Vijana ndio wamepigana kwa hii town, vijana ndio wamepigana wanataka uongozi wa vijana. Na tunataka vijana, nataka kusikia kama mtu kama Cleophas Malala ni minister of sports. Tunataka kusikia mtu kama Babu Owino, tunataka kusikia mtu kama Sakaja, tunataka kusikia mtu kama Sifuna. Alisema serikali ya vijana ikwe ya asola. Sasa anachukua watu wa miaka 60 anaweka kwa uongozi. Sasa na sisi vijana tutaenda wapi? Tukue uisi wa kuipa kuku. Jina za kina Oparanya, za kina Tuoli, za kina Musalia Mudavadi, hizo ndo majina tumekuwa tukipigana zote kina Wetangula. Ni majina ambao wamekuwa tangu tujazaliwa bado tunawasikia kina Tuoli. Paka sahi tumezaliwa tunasomesha watoto, badala watoto wetu wapate zile kazi ambao wangekuwa nafanya, kina Tuoli bado ameketizwa makazi na kina Musalia Mudavadi. Sasa tunashindwa hii uongozi inatafutwa ni uongozi wa vijana ama natafutia wazee uongozi. Hawa ni wazee. Na au wazee kwa saa hii, it's a high time wazee wapumzike, sisi tuchukue usukani. Yeah. Mheshimiwa Rais, tafadhali. Kitu ambao umefanya hujafanya kitu ya haki. Tunaomba ya kwamba au wazee ambao umeweka tunaomba waende nyumbani. Tunataka Sifuna, Cleophas Malala, Natembea, Babu Owino washikane, wakuje Kakamega. Watupatie mwelekeo kitu ambao tutaingia ndani kama vijana, tujue tunaanzia wapi. Uongozi ya kina Raila, kina ODM tumechoka na? Uongozi ya Musalia tumechoka na?